Na tukasema ni sharti watu watolewe, sindio? Na wameamua watatolewa kwa sababu mpaka ya Kitui na Tana River inajulikana. Si ni kweli? Alafu ya pili, hiyo kichaka ni Kemba. Na Kemba imekuwa gazetted as Kemba mnamo wa 1997. It was gazetted as Kitui South Kem Reserve. Na hiyo area aina kazi ngine Ilali ni pahali pa wanyama. Hakuna human settlement, hakuna primary school, na iko Kitui County. Na tuko na map kutoka 1930. Map ya Kitui haijawahi kubadilika. Ofisi yetu kuu wamesema wataweka mpaka. Na ikiwekwa mpaka, cut line between Kitui and Tana River, mambo yote, shida zote zitakwisha.